kwamba una whip wabunge wako tukifukuza wabunge wetu katika viti. Tafadhali wale wote maseneta wako wa ODM wote, tafadhali uwaambie wauge mkono formula ambayo inasaidia Wakikuyu. I was among the first leaders kusema ya kwamba kama ni pesa ya nchi ikue inafanywa division kulingana na wigi ya watu, sio kulingana na any other consideration. Na mimi kama kiongozi wa Mount Kenya region kutoka Kiharu, mimi naungana na all the rest kusema ya kwamba Mukikuyu ambao tuko wengi, hatuko wengi kwa sababu sisi ni wadosi. Tuko wengi kwa sababu mashaba yetu ni kidogo. Ndio tuko densely populated. Ama tunaonekana tuko wengi kwa shaba dogo. Na kwa hiyo maneno, ningetaka niulize marafiki wetu wote wa kisiasa. Wale ni marafiki wa dhati na wale wengine wa kujifanya. Tafadhali tukiongea hii maneno, kama yule mtu wetu ambaye sitamtaja jina sana alikuja katika nyumba yetu ya Jubilee, vile tu tuliona ya kwamba una whip wabunge wako tukifukuza wabunge wetu katika viti, tafadhali wale wote maseneta wako wa ODM wote, tafadhali uwaambie wauge mkono formula ambayo inasaidia Wakikuyu na watu wa Mount Kenya region. Na pia ningetaka niseme ya kwamba jana niliona tukiongea hii maneno ya corruption, ya maneno ya Kemsa, nikaona kuna watu walizitokeza na wakaanza kusema ya kwamba hakuna pesa ilikuwa imeibwa katika Kemsa. Na pia hiyo ni chama ya ODM, walitoa press conference jana. Mimi ningetaka nikemee corruption in any form katika nchi ya Kenya. Na kwanza kuiba dawa, kuiba pesa ambayo ni ya maneno ya health, I don't think there is any level of immorality that we can decide more than that. Na kwa hivyo sio vizuri sana tuone chama ambayo hapo beleni ilikuwa inapigana na ufisadi wakijitokeza dio sasa wanatetea wafisadi. Hawa watu wakigojeka wanaangalia hiyo dawa ya serikali ambayo inapianwa na Kemsa. Walipora 4 billion ikaenda kwa chai. Sasa tumeona wamepora mabilioni zingine za dawa kwanza za kupigana na corona. Mimi hiyo maneno sioni ikiwa line. Na ningetaka niwaambie tuungane sisi wote wa Kenya wote na tuweze kuprotect pesa ya wananchi wa kawaida, na sana sana pesa ambayo inaenda kupigia maisha na health ya wananchi wa Kenya.